Have you heard about it? Have you experienced it? Have you felt the presence of God? Have you seen the move of God? Thanksgiving is signing up for the next season. Thanksgiving is inviting God for another breakthrough. Isaac had no vision. Isaac was not hardworking. Isaac did not succeed. Isaac received a mantle. You are a son in the kingdom of God. Become a witness of Christ. Suck energy out of you and leave you dry. And guess what? Deception is rampant. Deception sio kuabudu shetani. Deception is to always believe what is not right. Let me give you a very good example. I'm sure Kenyans are praying kwamba uchumi rudi chini, sindio? Iko nzuri. But you know uchumi haitarudi chini. Inaenda ikienda juu. The next time utasikia wameunda noti ya shilingi 2,000. Because wakati mimi nilikuwa na mayor when I was growing up, the highest denomination was 100 shillings. When I was growing up, pesa ya juu, the highest denomination was 100 shillings. Sikuona wakirudisha ikuwe 50. Nikaona ikaenda 200. Kukakuja 500. Sasa tuko ngapi? 1,000. Kulikuwa na kitu ilikuwa naitwa ndururu. Wangapi mlipata ndururu? Good. Kulikuwa na kitu ilikuwa naitwa tongolo. Kulikuwa na kitu inaitwa sumuni. Sijui tena sumuni ni Kiswahili ama ni sumuni ni nini? Ni lugha gani? Na ndururu ni nini? Na kama ndururu ni kama Kikuyu. Ndururu ni kama Kikuyu, sio? Na tongolo inakaa Kiluya. Sumuni inakaa Kijaluo. Alafu kulikuwa na Kopolo, of course, inakaa vijana. Kulikuwa na noti ya shilingi 5 nyekundu. A note of 5 shillings. Kulikuwa na noti green ya 10. Kulikuwa na blue ya 20. Alafu kulikuwa na brown ya 50. Alafu kulikuwa na ilikuwa papa ama hii rangi ya 100. Alafu 200 ikakuja. Alafu 1,000 imebadilika rangi mara kadhaa. Listen. Trusting God, dedicating your life to God, is trusting His wisdom to provide for you wherever the economy goes. Iende juu, iende chini, irudi mashambani, irudi town. Wewe tumaini lako ni Mungu. Bwana ni mchungaji wangu. Na sitapungukiwa na kitu. Unilaza kando ya majani mabichi. Mnaamini hiyo maneno? Lakini ukitegemea akili zako, my friend, maisha itakuteza. Maisha itakuteza, utafunja ndoa. Utatoroka town, utafunja biashara. Utafikiri kana kwamba Mungu amekuacha, utawacha maombi. Utaanza kufanya vituko. Kwa nini? You use your own will. Your will can easily draw you to deception. Why do we have to dedicate? We dedicate because dedication is shutting the enemy out of your affairs. Shutting the enemy outside your affairs. You know what you're telling the enemy? In spite of challenges, I am not subscribing to your lies. Because in God you never grow old. In God you are never late. In God you are never delayed. You are on time. You are in the right place. You have what it takes. Trusting in God is resting in God.
Say amen if you don't mind. One of the reasons for dedication is because mwaka, uchumi, biashara, kasi, na uongosi inapiganiwa na kila mtu. Why do we dedicate the year? Because it's open to everybody. Everybody is an interested party. So when you dedicate the year, you are redeeming it from the general public and you are domesticating it. You are making your year. Are you with me? Kwa nini kila mtu anapigania mwaka? Niliwaambia Jumapili iliyopita. Sijui kama mlielewa. Kwamba wakati tulikuwa hapa 31st tukiruka. Kuna watu waliruka wakiwa kwa nyumba sao. Kuna watu waliruka wakiwa nightclub. Kuna watu waliruka wakiwa in foreign altars. Kuna watu, trust me, waliruka kwa shrines. Kuna watu waliruka kwa makaburi. Kuna watu waliruka kwa wachawi. Kuna watu walifanya some ceremonial things to dictate to the year. Kuna watu walitangaza maneno. Kuna watu walichoma vitu. Kuna watu walitoa sacrifice. Ndio nikawaambia, the only time where every religion, every tradition, every culture meets in agreement ni kuruka mwaka. Christmas tunatofautiana, Easter tunatofautiana, lakini kuruka mwaka, Muhindi, Muislamu, Muchawi, Mukristo, tradition, wote tunaruka mwaka 31st. Kwa nini tunadedicate mwaka? Kwa sababu kila mtu anang'ang'ania. If you don't give it an assignment, they will. When I'm here, our second service, like yesterday. That's why the will of a human being is very interesting. Unaona jana ilikuwa Saturday, sindio? Jana ilinyesha the whole day. Wale mumekuja leo, mumekuta matope hapa. Sababu barabara inaundwa hapa. But trust me, kuna watu hawakuenda kanisa leo kwa sababu ya climate. Na kuna watu wako hapa saa hii, unakujanga for second service. Lakini ulikaa uone kama kutakauka. Ndio ukuje. Sio hapa, kanisa ingine pale niliona juzi. Kuna watu wamepigana na their will, whether they will come to church or not. Ama will watch. Kuna watu wamekombana ndio wakuja kanisa. Actually kuna watu wamekuja kanisa leo kwa sababu kasi yenye wanafanya iliisha. Hawangekuwa hapa Jumapili. But look at me. Wakati tulishinda jana kwa nyumba, tuking'ang'ana kuja kanisa leo. Nightclubs chana usiku ilikuwa imejaa. Kwa nini? People who are in deception are not in control of themselves. Does that make sense? That's why unakuta mtu anaunda pesa mwezi mzima. Ako na watoto wanaenda shule, hajalipa school fees. Ako na nyumba, hajalipa, hajawahi nunua nguo mpya, mke wake yuko hapo, lakini atachukua hiyo pesa naenda akunywa yote. One night. That is a man under deception. They have no control of what they do. Those are people who literally submit to the spirit of manipulation. Ushaona yule mtu mwenye ambaye anasema, let me give you a good example. Friday, we've been doing our midweek prayers every evening in our town sanctuary. And then on Friday, we were talking about the place of offense in relation to prayer. Biblia inasema kwamba ukuja kuomba na realize uko na issue na mtu. Enda ureconcile na huyo mtu kwanza. Alafu rudi uombe. Friday nimefundisha in our evening prayers na tukaomba. Kufika kwa ofisi hapa nikapata message kutoka kwa mtu ameficha jina yake na amesema kuna mtu hapa kwa hii kanisa alinikosea and I find it so hard kumsamea. Na sita msamea. Na kama hiyo ndio itafanya nisiende pinguni. Afadhali pinguni kai. Alafu akaandika identity withheld. Alitumia hizi namba. Unaona hizi sim card tunanunuanga barabarani. Ambayo kutafuta true caller inakwambia Mohammed Hamkram something. Especially Airtel. You know what I'm talking about.
na amenitumia message, nimehubiri, tumeomba, amekuwa maombi, tumeomba pamoja, tumesema, for you to pray, have a breakthrough, you must let go of offense. Now, hakukataa tu mahubiri, alikuwa kwa mahubiri. Hakuamua hata kuchinyamasia, alinitumia message, kuniambia, hiyo vitu yote umesema, na vile Bible imesema, na vile Mungu amesema, I am under an illusion of deception. I am not forgiving, and I want you to know that I am not forgiving. Na kama binguni itakaa, ikae. That is deception. Uyo ni mtu ambaye ako under an influence. Why do we dedicate the year? Because it's open to the public. It's open to the public. Now, let me bring this to a conclusion very briefly. Let me bring it to a conclusion very briefly. The reason why we dedicate the year properties is because dedication is changing the name and the form of an object or time. Niliwaonyesha last week kwamba January ni jina ya Mungu wa Kirumi ambaye inaitwa Mungu wa kuchunga malango. Now, very strategic, they gave a name to a god of January as a god who watches over the gate. What is a gate? Entry point. What is January? It's the gate into 2024. You know what name they gave to the beginning of the year? The name of a god. What is the assignment of that god? To watch over the gate. Anybody who enters the gate of 2024 must subscribe to the god of January. Why do we dedicate? To change form. So we are telling January, February, March, April to December, we are not subscribing to the god of the gate. We are actually positioning ourselves and giving the year an assignment. We are calling 2024 our year of something. We are not subscribing to the economy. So 2024 sio mwaka ambao uchumi ni ngumu. 2024 ni mwaka wa ufunuo. Wakati watu wote wanalia, kuna ka idea, kuna a prompting, kuna ka revelation kambaye Mungu atapea watoto wake. Kwamba wakati kila mtu analia, sisi tumetetiketi mwaka, hatutakosa. Na wale mnasema amen, mnasaini yon maneno. Are you with me? So kuna kile wachawi waliita mwaka. Kuna vile Wahindi waliita mwaka. Kuna vile Waislamu waliita mwaka. Kuna vile watu wako kwa shrines waliita mwaka. Trust me, wale mnaelewa kidogo mambo ya kiroho. Kuna watu mwaka ikiruka wanaenda prayer mountains. Lakini kuna pia watu ambao wanaenda traditional shrines. Wanaenda kuchinga. Wangapi mliona hii nini ilifanyika juicy Mount Kenya when we were crossing the year. Some Kikuyu kuna kadini ya Wakikuyu imeanza recently. Walienda pale na kondoo na waka sacrifice na wakaibariki mwaka. So in other words, they are saying mwaka itafavor Wakikuyu wa yo subscription. Wewe ulilala ukawatch watu kwa TV wakiruka mwaka. Niulize jirani yako, ulirukia mwaka wapi? Kwanza uliruka. So how do you dedicate? You dedicate by giving it a new name. You dedicate by giving it what? A new name. Number two, write these statements down. When you dedicate something, you are doing the following things. You dedicate by changing the name. When you dedicate, you change the name or you give it a new name. So dedication involves changing of name or giving a name. Giving a name simply means you are exercising authority over that year. Sasa ukiita mwaka wa baraka. So every time ukisema 2024 mwaka wa baraka, inakuitikia kwa sababu wewe ndio ulipea jina. Munaelewa kenye nasema? Kama vile baba yako alikupea jina, wakati wote akiita hiyo jina,
you submit to him. Si baba yako akikuita, you lose your authority. Hata kama ulikuwa mengengenge, baba yako akisema, John, hiyo sio jina tu, ni mamlaka. Are you with me? So ukipea jina, inamaanisha ukiitana, inaitika kwako, kulingana na vile ulipea jina. Amen. So how to dedicate 2024? As a church, we have called it what? A season of personal assignment. And we said our motivation this year is called what? Joy. We will do everything joyfully. We will eat joyfully. We will walk joyfully. We will wake up joyfully. We will relate joyfully. We will come to church joyfully. We will walk joyfully. Say amen. Amen. So to my pair jina mwaka, it involves establishing a memorial. That's why tukiruka mwaka, tuliweka anointing oil hapa, tukakuja, tukachukua anointing oil. By the way, nilisikia ushuhuda mzuri. Hiyo ushuhuda ilibariki moyo wangu. Kuna huyu hii jamii ambao walikuja hapa, wamekaa na mtoto miaka 5, mtoto hajatembea, na daktari alimwambia uwezekano wa huyu mtoto kutembea ni haiko, ni kidogo sana. Akaambia lakini ishara ya huyo mtoto kutembea na kupenduka na kugrow, labda akifikisha miaka 7 ndio hizo ishara itaonekana. Wakakuja hapa, wakadrop sadaka, wakachukua anointing, wakapaka mtoto, wakachipaka, wakaenda nyumbani, wakaweka mtoto chini. Mama anasema aliona ishara lakini akapuuza. Akaona mtoto ameanza kushika chini na mikono na kuinua kichwa hivi, lakini miguu bado na kuanzia huku bado, lakini akapuuza, akasema labda you know those kind of things. Sema mtoto akalala asubuhi, mtoto alilala na mtoto mwingine, msichana wa nyumba. Asubuhi wasasi wanasikia mtu anapisha mlango wa bedroom. Guess who walked into the bedroom? The baby. That's what dedication does. Changes form. So you establish a memorial. Are you with me? So don't leave the year to chances and opportunities and misfortunes. Usiseme kwende vile kutaenda, wacha tuone mwaka itatuletea nini. Pea kasi. Pea 2024 kasi. Ambia 2024 hauniletei kisirani. Habari mbaya sio yangu. Mauti sio kwetu. Hakuna matanga kwetu. Hakuna habari mbaya. Ninakuamurisha 2024. Utarejesha vitu yote ambayo ilikulwa na nsike na ngike. It involves the anointing oil. We dedicate through the anointing oil. That's why when we were crossing the year, we anointed each other. We anointed each other. It involves declaration and ceremonies. You do a ceremony that builds a memorial. What does dedication do? It changes course. It realigns something. It reassigns something. It redirects something. Let me give you the last example for today. With a story. The reason why we do dedication is because everything is subject to the influence of either the current occupant or the previous one. What does that mean? Whoever owns or occupies something currently remains an influence over that thing, territory, until somebody changes its course. Mungu alitupea neno la hekima, siri ya kubadilisha ownership. Kwa mfano, ukinunua shamba, hiyo shamba haujahusiwa na Mungu. Ilikuwa ya mtu ambaye labda alinunua kwa mtu, ambaye labda alinunua kwa mtu, ambaye labda alinyang'anya kwa mtu.
Ukinunua shamba na usifanyie dedication, yule mwenye aliishi kabla ya wewe, vitu ilifanywa hapo kabla ya wewe kuja, itaadhiri kile unafanya. So dedication is changing ownership. Mnanisikia? Sikia watu wa Mungu. Ukinunua gari, kwa nini tuna dedicate? Is to redeem it from the former use and ownership. Mnasikia watu wa Mungu? Hata ukipewa gari ya kampuni umeandikwa, dedicate. Kwa nini? Unaweza nunua gari ambayo itakuwa. I'm telling you. And now some of us munafikiri shetani hakuoni, hakuchunguzi. Unafikiri shetani hana mpango na wewe. You change ownership through dedication. Because ujui nani alinunua hiyo gari before, nani alitumia hiyo gari before, hiyo gari ililetwa kwa njia gani, what went through that vehicle, who has used that vehicle before, hiyo shamba nani alitumia before. Are you with me? Umeandikwa kazi ofisi ambaye mtu mwingine amekalia, ujui mwenye alikuwa mbele yako alipata hiyo kazi aje? Labda alienda akalete dawa akakuja akaweka hapo ndio akapewa kazi. You know what I'm talking about? If you don't dedicate, you will be under the influence of the former. Yeah. Unanunua nyumba, you don't dedicate. Ujui nani aliishi kwa hiyo nyumba. Unachukua duka yenye mtu ametumia na unaweka biashara yako bila kudedicate. Ujui mwenye alikuwa ndani, alifanya nini? Dedication is changing ownership. Are you with me? I spoke to a friend of mine and siku moja nikienda Nakuru nikapitia ravine. Nikakuta diesel power ravine, wale mnajua ravine. Ukipitia njia ukifika ravine kuna hii narudi maji matamu, sio maji matamu, maji mazuri, njia Nairobi, na kuna hii inaenda Kabarak. Ukipita tu hivi kuna petrol station hapa. Hapo chini kidogo kuna petrol station. So ilikuwa petrol station fulani, akaenda akanunua na akaweka ikwe diesel power. So nikakunywa mafuta hapo. But after a while nimepitia hapo nikakuta haiko. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia kwa petrol station zangu zote nilifanya makosa hapo. Every petrol station he has ever acquired, he called his pastor, they had a ceremony dedicated, delinking it from the former ownership and the deals behind it. Akasema hiyo aliona iko mbali, akaenda tu akafungua. Aliniambia ilimkula pesa proper. Why? It still had the effect of the former ownership. Unachukua milioni tano unaweka kwa duka yenye muhindi alikuwa anatumia. Na utaki watu wajue, unataka kuwa surprise watu. Utaji surprise my friend. You know what I'm talking about? Utaji surprise. Yeah. Mimi nilifanya hiyo mchezo siku moja. Nimetoka hapa pruru mpaka Kitale. Atandaka kwenda kusurprise mtu. Toka hapa pruru Nairobi, I mean Kitale. Kufika Kitale, naingia kwa compound ya mtu, nikapiga simu. Hey! Uko wapi? Niko kwa gate. Kaniambia, ah, niko Nairobi. Hivyo ndio watu wanafanya. Everything has former ownership. If you don't cast out the previous landlordship, you may change the person, but you may retain the clients of spirits. Unanunuaje gari na kuendesha? Kichwa chako ni mzuri. That's why we pray for our children before they go to school. Aujui hiyo shule wanaenda, hiyo dormitory, hiyo kitanda. You know what I'm talking about? Mtoto amesaliwa kwenu. Kama inatoka kwetu huko kupenye nilisaliwa, mama yako amekuja amenyoa mtoto, amechukua nywele ya kwanza, ujui alipeleka wapi? You should take charge and bring your child and say, you know what? I dedicate my child to the Lord. You know what I'm talking about? Some of you girls, let me tell you something, girls. You marry a man who is named after a grandfather, who is named after a great-grandfather, who never kept a wife.
And he's called the son of. And you wonder why this man. And if you want to know they have such behavior, they are very technical on spiritual issues. They never settle spiritually. By the way, let me tell you something as a pastor. Ukitaka kujua kuna karoho inafuata mtu. They never settle in church. Because church will expose them. An altar will expose an altar. Kwa nini mnanyamazia? Ah. Kama we ni Kikuyu na uliitwa Kimani. Na Kimani ni kukaa yako. Ambaye alikuwa kukaa yako. Ambaye alikuwa kukaa kukoa. Alafu alikuwa msichana wa Mumbi. Na Kimani wote walikuwa maskini ama walevi. You know what happened? Utakuta huyo mtu ametoka kwa maskini, ame raise pesa, ame ngangana, ame chinyima kama Mkikuyo yote, ame raise pesa, ame raise pesa, ame raise pesa. Akifika hapa, anaanza kuona fungu la kumi imekuwa pesa nyingi. Anaanza kuhepa church, anaanza kuhepa fungu la kumi. You know what happened? Ile roho ya ulevi, ya umaskini ya alitoroka, inamfikia. Let me prove it to you. That's the last story. Jacob. Kumbuka Jacob. Jacob aliitwa a trickster. Changili. Mtu wa kudanganya. Baba yake alimbariki. Nakumbuka baba yake alimbariki. Alafu akatoroka ndugu yake. Akienda kwa nyumba ya Laban, barabarani akalala. Akalala. Na akakuwa na ndoto. Akaona mbingu zimefunguka, malaika wanapanda wakishuka. Alipoamka asubuhi, Biblia inasema kwamba alikuwa anatembea na anointing oil. Kama vile the book of James inasema, mtu akiwa mgonjwa muite wazee wa kanisa, wampake mafuta na muombe. Kuna mtu alisema anointing oil doesn't work. It belongs to the Old Testament. I know James is between Leviticus and Deuteronomy. Ujiona James in between hapo. James is between Leviticus and Deuteronomy. And by the way, picking the Bible selectively is being naive. You can't believe he who finds a good wife in the Old Testament is a good scripture. But tithing is an Old Testament, is not a good scripture. I was surprised there are people who don't believe in honoring parents. Ati Mungu ni baba yao na ni mama yao. Unaona uchinga venye iko kwa hii dunia yetu. So Jacob, the trickster, sikia, the importance of dedication. Roho ya uongo ya Yakobo, wakati alifukuzwa na baraka ya baba yake, ikatoka kwa Jacob, ikaenda kwa future ya Jacob. Ikaenda kuingia Laban, father-in-law. So Jacob, the trickster, has been delivered from the spirit of scheming. But he goes to his father-in-law and finds the spirit of Jacob, a trickster in form of a father-in-law. Am I talking to you? That's why, listen, friends, what you conquered might go ahead of you and wait for you when you have relaxed and hit you back. Don't be cheated. The poverty you conquered might be waiting somewhere around the corner. Labda baba yako alishinda umaskini, lakini kuna uwezekano inakunyemelea. How do I know? The things that cause poverty are beginning to knock at the gate of your heart. And you are beginning to contemplate practices that will lead you to poverty. And you know, itaniweka kwa maskini. But because you have fallen into a deception, you think you have enough money. So the spirit of deception left Jacob and went into his future, into Laban. Remedy ya Jacob ni hii. Ile encounter Bethel. You know what he did? Alitedicate safari yake.
Akamwambia Mungu, we, ukiniongoza kwa hii safari, unichunge, unipe chakula, unipe mavazi, na unirudishe salama. Hii mawe ambaye nimeweka kama memorial, na hii mafuta nimemwaka hapa, nitarudi na kila kitu utanipea. Nitakuja kulete fungu la kumi Bethel.